Watoto wamelala. Yeah, watoto wamelala. Soko imekuwaje leo? Soko imekuwa mzuri. Hata nimekuwa pesa ya chama. Hiyo pesa nimenunua mattress yetu mpya. Ile yetu mzee nimeuzia kina mama Pauline. Ati nini? Eh, nimeuzia kina mama Pauline ile yetu mzee. Mattress yetu. Si ndio? Ai. Nimesahau. Oh. Papole. Chukua hii mattress mpya unipe yangu mzee. Poli, fanya hivi. Kujani yake mnisindikisha tafuna. Ita pia Poli. Lakini Poli na kwa klasi. Ni sawa tu tukiwa wengi. Ndiyo mzuri. Nini? Wacha kuuliza kuna nini. Mami hapa. Sikizeni, eh. Tunaanza operation. Linda mattress. Sawa sawa. Ita umba. Baba, Bosco. Usihangaike kulinda pesa zako. Tumia M-Pesa kujifungulia akaunti ya M-Shwari. Uweze kuhifadhi kiwango chochote cha pesa kwa simu yako.